Hello. Karibu sana kwenye Rita Paulsen Show. Leo tutazungumzia ishu ambayo inanitia simanzi sana, unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia upo na nani anafanya nini na sheria inasemaje? Walivyo ni msichana wa miaka 25. Walivyo alizaliwa na viungo vyake vyote kama mtoto wa kawaida. Lakini alipokuwa darasa la 4 alikutana na tukio ambalo lilibadilisha maisha yake kabisa na kumwacha mlemavu wa kudumu, lifetime disability. Naitwa Alivyo Emedi Idi Mpambe. Mimi ni mshada saba. Na nilizaliwa nikiwa mzima, nilipofika 98 tupo likizo, nikawa nauza mandazi. Nimeuza mandazi nikawa nimudi na mboga. Sasa nimefika pale kwa baba mkubwa pale, nikamkuta baba, mama na mwanawe anaitwa Adija, ambaye mimi dadangu. Baba mkubwa yule mwanawe, huyo dadangu alikuwa na bwana yake alikuwa anaitwa Habibu, alikuwa anafanya kazi ya lelo, ila alikuwa ajiajiriwa, alikuwa kibarua. Nimewasalimia pale, nimekakaa, kaambia mimi naondoka nyumbani. Nimekaondoka, yule dada na yule mwanamaka kwa amenisindikiza hadi kufika mbele hapo, kuna reli. Wamenisindikiza hadi relini, wakarudi wao, wamerudi. Mimi nimetembea kama nimefika kama hatua 10 hivi. Yule mkaka ananiita, alivyo, mimi nikageuka nyuma nikamwona. Akaniambia nisubiri. Nikamwambia amna, mimi nimeambiwa nifanye haraka nyumbani. Akaambia nisubiri, akakataa. Mimi nikakataa. Baada ya kukataa, akaanza kunikimbiza, akaambia wewe, mimi na kila siku nakwambia mimi nakutaka, wewe utaki kwa sababu gani? Fika mbele akamenizidi. Akanipiga ngwala kama mara tatu hivi, nilipokuja kuanguka mara ya tatu nikaangukia darajani. Ndio huu mguu ukawa, yani hichi kifundo kaka kimekuja hivi. Kwa hiyo mguu kama amegoka huku kupo huku na huku kupo huku. Akatoka pala akarudi tena yeye tena hadi huko kwa baba mkubwa pale juu pale. Akaja akasema walivyo kaanguka lilini. Wakaja watu paka nibeba kanisha pale kwa baba mkubwa. Fika pale nikamwambia baba mkubwa, bwana huyu ndo kanikimbiza pale kilelini, kanipiga ngwara. Baba mkubwa akasema we muongo mnafiki, akukimbiza akutaka nini paka yeye akukimbize? Basi ndo akanichukua akanipeleka hospitali. Hapo baba ajui wala mama ajui. Wakanipeleka Kisarawe. Fika Kisarawe nikakaa pale, ndo jioni mama akaja. Kwa sababu ile tulivyoenda na baba mkubwa kwa hospitali, akanambia useme kama ndo huyu kwa kukimbiza. Wewe sema tu umeanguka. Yaani mpaka nilipotoka pale Kisarawe kwenda Muhimbili, mguu uko po. Yaani mguu uko po unaniuma. Ila sasa tayari uko po umeshaharibika. Wakanibidi wanikate mguu. Ndio ngaja nikamwambia baba, kuna mtu mali alinifanyia hivi na hivi, lakini baba mkubwa nilimwambia, akanambia kwamba mimi muongo. Nani nikamuelekeza akasema haya, baba akaenda polisi. Kwenda polisi Kisarawe, wakamwambia mzee, sisi tunakufahamu, mtafute. Baba akaambia mimi kumtafuta itakuwa ngumu kutokana mimi kashaniharibia changu. Sasa mimi nilipo nikimtafuta nikimpata bado namleta tena hapa itakuwa ngumu, na mimi nitamfanya atakavyojua mimi. Kwa hiyo mimi ni mama kuja kuwafikishieni, kwa sababu mtu namjua na nafanya naye kazi babake. Kwa hiyo mimi kumtafuta sishindwi, ila nimetumia sheria iliyowekwa. Mkitaka mtafuteni, mtaki basi mwacheni. Kweli zote bwana wajalifanya. Wameanza kama ilivyo. Nimekaa pale mara, yani nimekaa kama miezi minne mitano mpaka amekuja waandishi wa habari. Mmoja anaitwa Msafiri Maduga, mwingine anaitwa Miskibali. Ndio kwa amekuja siku ya Jumatano ile. Tukagonja tulikuwa tumepata afadhali, tukawa tumetolewa nje kwa ajili ya usafi mle ndani. Ndio kwa waliwakaka kanikuta kaniweza kunioji pale, umefanyaje mguu? Ndio nikawaambia. Nilikuwa hata sielewi kama ndio waandishi wa habari. Nikawaelezea pale ilipoje, ndio nikawaambia siku ya Jumatatu. Jumatano ilikuwa mpaka Jumatatu wakati wa gazeti. Msichana anasema kubakwa wakati wa mguu. Baadaye sasa yale magazeti yalipokuwa yanaendelea kutoka, ndo hapa Kisarawe, yani kituo cha polisi pale, ndo mkuu wa kituo akaona ishakuwa bala. Ndo akatuma mpelelezi, akamtuma mpelelezi, akaja Muhimbili. Akanitafuta, akafika pale akaulizia ofisini, akaambia kweli yupo. Akaja pale ndo akaanza kunioje, nikamuelezea, ndo akaanza kumtafuta. Kumtafuta akaambia huyu mtu bwana hapa hayupo, kakimbia, yupo Tabora. Na kule Tabora kwenye na inavyosemekana kakamatwa kwa polisi, sijui kafanyaje huko. Baadaye akarudishwa Kisutu. Rudishwa Kisutu, akasema basi kama ndio hivyo tumsubiri atakavyotoka hospitali ndio tutaanza kesi.
Haya. Mimi nilipotoka hospitali ndio baba kwenda kutoa ripoti na tukaanza kesi. Kesi imeenda zaidi, yani kama miezi kama mitatu minne. Baadaye ndio kaja katolewa hukumu. Tolewa hukumu akaambia akafungwa miaka mitano. Baba akaambia anataka kukata rufaa, akamwambia hii adhabu inatosha kutokana na yani yeye lengo alilotaka kulitenda alikupa ajali tena, kwa hiyo ndio maana tunamfunga miaka mitano. Basi baba akasema haya, mimi namwachia Mungu, ndio kawe maisha yangu. Mwanzo nilikuwa mzima, ona sasa nakufa kilema. Mimi sitosahau kwa makubwa yaliyonikuta. Mwanzo nilikuwa mzima, ona sasa nakufa kilema. Usisite wala usisononeke we dada, kumbuka haya yote yanapanga Maulana. Tunazungumzia unyanyasaji wa kijinsia. Mgeni wangu anaitwa Walivyo Hamedi. Alikuwa akimkimbia ndugu yake ambaye alikuwa na malengo ya kunyanyasa kijinsia. Sasa Walivyo katika kukimbia akapata matatizo ambayo yamemsababishia ulemavu wa kudumu. Tumkaribishe Walivyo. Karibu. Asante. Mtoto wa jambo. Ajambo. Pole sana na matatizo yalivyo. Asante. Ili tukio lilokutokea, ulikuwa na umri gani? Nilikuwa na miaka 10. 10? Eh. Huyu mtu aliyekusababisha haya, ulisema alikuwa ni shemeji yako? Alikuwa shemeji yangu. Amemoa dadako? Hapana, alikuwa hajamoa. Ila alikuwa tu marafiki. Alikuwa ni kama boyfriend wake au mume wake? Walikuwa boyfriend wake. Kwa hiyo mlikuwa mmezoeana? Hapana, sababu mimi kipindi hicho nilipo shule. Kwa hiyo niliporudi ndio niliwakuta wale wafanya kazi pale wamefika. Kwa hiyo msikio ndio nilipotokea maeneo ya kule shambani. Ndio nikakutana naye. Yeye alikuwa pale kwa baba mkubwa. Baadaye mimi nimefika, nilivyosalimia, nimekaa kama dakika 5 hivi. Nikasema mimi naaje nyumbani, wakawa wamenisindikiza. Tumefika maeneo ya Lelini. Dada akasema mimi narudia hapa. Ikabidi mimi niendelee safari. Yaani nimetoka kama mfano yani kama hapa na barabarani. Yule mkaka akawa ananiita. Walivyo nikamwambia unasemaje? Akaniambia nisubiri. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kusubiri. Akaanza kunikimbiza sababu yeye alikopoa na mtumia ifi yangu anamwambia maneno aliyokuambia. Nikamwambia babangu. Baadaye baba akasema nitaongea naye. Hapo una miaka 10 tu? Eh. Mwisho wa siku akawa ananikimbiza. Alafu kulikopo imenishanisha mvua. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Akawa nikimbiza, nikamwambiaje? Utaniumiza huko Lelini, nitakuja nianguke. Yaani hata sijamaliza kuongea nikaa nimeanguka. Baada ya kuanguka nikanyanyuka, nikakimbia tena. Kimbia tena akaja akanipinga kwa mbele. Ilikuwa kama mida ya saa ngapi? Ilikuwa mida kama kwenye mida saa 5. Asubuhi? Eh. Sababu ile njia kipindi hiko bora hata sasa hivi kwamba kuna watu wengi, watu kidogo wamekuwa wengi. Wangeki kipindi hiko kulikuwa hakuna watu wengi sana kuposeo kijijini huko. Alikuwa kule ambapo tulikuwa tunaishi sie zamani. Akanikimbiza tena sasa, alivyokuja taka kunikimbiza kunipiga tena ngoja nilivyodondoka, nikaja nikadondokea darajani. Nilivyodondoka pia darajani najaribu kunyanyuka, naona mguu hautaki. Wakawa wamegeuka huko huyu yani huko kupa huko na huko kupa huko. Alafu hichi hapa kimezunguruka kikakipo. Nikamwambia kwamba mimi nimeumia. Maa kidogo akawa anapita watu anasikia mimi napiga kelele. Ya akakimbia, alivyokimbia akaenda paka kwa bangu mkubwa. Akaenda kumwambia kwamba alivyo kana nani? Kadanda Lelini kadondoka, kaumia. Wale watu wakanibeba wakanipeka kwa bangu mkubwa. Nikamwambia bangu mkubwa, huyu mkaka mimi kanikimbiza Lelini. Amenipiga ngoma mara ya kwanza, ya pili ndo nimeumia mguu. Bangu mkubwa akanambia wewe muongo, atakukimbizaje huyu, ilikuwaje paka akukimbiza? Sasa kutokana nilikuwa na maumivu, nikachana naye, sijaweza kubishana naye. Sasa watu pale baadhi ya watu akasaba singa tumpeke hospitali kwa sababu baba alikupoa, alikopoka kaja huku mjini. Wakanichukua akanipeka hospitali ya Kisarawe siku hiyo hiyo.
Kufika kule hospitali akamenifunga clipo bandage. Wakawa amenifunga kuanzia huku hadi huko kwenye vidole. Basi baba mkubwa kaniambia kwamba ukifika hospitali usiseme kama ndio huyo amekuangusha. Mimi nifika hospitali pale wamenibwaga tu akaniambia kwamba utapona, wamenibwaga wakaondoka nyumbani. Kwa maana mpaka mama alipokuwa amekuja mida ya saa 9 hospitali kanikutana mie mguu umeshaanza yani umekuwa mweusi. Yaani damu ilikuwa itembea. Basi nikaanimekaa pale hospitali kama siku 5. Baba alivyokuja na kaka nikamwambia nimeanguka. Baada ya kufika siku 5 akaamekuja madaktari. Baadaye ndo nikaanimehamishwa Muhimbili. Nilipofika Muhimbili akasema kwamba mchezesha vidole na chezesha hivi vidole vina. Yaani kutata vinatata kwa mbali. Lakini akinichoma hivi sindano hivi sisikii maumivu. Ndio akasema basi kama vipi baba alikupokashaondoka nyumbani. Akasema kesho akifika babake apokee simu kutoka Fieta. Kwa baba alivyokuja asubuhi akaitwa pale ofisini akaambiwa kuna simu kutoka Fieta. Baba akachukua simu aka dokta mkuu akaambia bwana tunataka tumfanyie operation mwanao unasemaje. Baba akasema mimi sina jinsi sababu ndio basi sababu mimi siwezi kusema kwamba siwezi hata kama nikisema siwezi nitamfanyaje kwa sababu hadi ndio ishatokea. Basi baadaye jioni wakaja wakani baba akaweka saini mida ya saa 11 nikapelekwa Fieta nikaenda fanya upasuaji. Nilipofika kule ndo wakaniambia kwamba tunakufanya operation tunakata mguu. Nikasema haya lakini nijisikia vibaya sana sababu kitu ambacho sijakitegemea. Ndio akawa sasa nafanyaje? Wakawa namtafuta akawa amekuja askari mpelelezi Muhimbili akaja akanioji. Baadaye ukwenda nani mahakamani. Mahakama ikasema kwamba basi paka atakapotoka hospitali ndio tutaangalia kesi inaendaje. Kaambia haya. Karudi nikakaa nyumbani baada kama mwezi ndio tukaanza kesi. Tumeenda kesi imeenda mwisho wa siku ile kesi yake ambaye kwamba haja yani hajakuwa na lengo la kunibaka ila alipata adhabu kwa sababu ya kunisababishia ulemavu wa maisha kwa kama amefungwa miaka 5. Unahisi kwamba hiyo adhabu aliyopata ilikuwa inatosha? Hapana, unataka iwe zaidi? Mimi nilikuwa yani kama ndio ingekuwa amri yangu nilikuwa naomba afungwe hata maisha. Sababu leo kanifanyia mimi, kesha nenda naweza akamfanyia mtu mwingine tena ni mdogo zaidi yangu hata mimi. Kwa hiyo hapo ulisema ulikuwa darasa la ngapi? Nilikuwa la 4. Kwa hiyo haukurudi shule tena? Hapana, nilirudi. Sababu nilikuwa nasoma shule ya shirika la reli ipo Itigi pale, kipindiko wanaita walikuwa wanaita TRC. Baba alikuwa anafanya kazi TRC. Baada ya kwenda mahakamani kwa adhabu kutoka, baba akakaa akasema, "Mimi hata kama nikisema niendeleze tena kesi uwezo sina. Mwanangu labda ana uwezo na watu ambao anajuana nao. Tasumbuka bure. Wacha tu nikae niangalie familia yangu." Baadaye wakawa wamekuja uongozi wa shule wakanichukua nikaa naendelea na shule. Nikawa naendelea shule lakini ndio hivyo mguu ulikuwa umeshakatwa. Nikawa nimeshakatwa. Twende kwenye mapumziko mafupi tutarudi tena. Tunaendelea kuongea na walivyo. Na walivyo Hamedi ambaye alizaliwa na viungo vyake vyote kamili akapatwa na tukio ambalo limemsababishia ulemavu maisha yake yote. Kwa hiyo walivyo ulivyomaliza darasa la 7 ikawaje, uliendelea na shule au ilikuwaje? Hapana. Sikubatika kufaulu. Ukufaulu. Kwa hiyo ukafanyaje? Nilikuwa tu nyumbani, baadaye nikawa sasa sina jinsi. Sina mwelekeo wa maisha. Nikawa najishughulisha na mambo ya muziki. Nika anaenda kwa Duli kule Ilala. Anaelekeza. Duli Sykes? Au mnafahamiana? Baadaye hata kwa Kinalikiba nika naenda kule kwao. Lakini nilikaa kuna siku nikakaa nime rekodi nyimbo nilirekodia Double B. Nikarekodi kama imepigwa kama miezi kadhaa hivi ilikuwa anacheza nani? John Dilinga kipindiko Radio Uhuru. 2009 kuna wadada akajitokeza Mwanza akawa ameandisha mashindano ya walemavu tu. Nakumbuka. Nikaenda. Nikaenda pale Ubungo, nikaomba safari, nikaenda. Nimeenda kwa tukashirikishike kama miezi 5 sijui 6 ile. Lakini sasa mwisho wa siku yale mashindano yalikuwa hayana faida kwetu. Ila yani faida, yani yale mashindano yalikuwa faida kwa wenye waanzilishi, yani yule mdada na ndugu yake. Baada kuona hayana mwelekeo basi kila mmoja akarudi kwao. Nilivyorudi mimi tena nikawa ile
sababu nilikuwa mwanzo kwa nishaanza kupata kupata watu ambao walikuwa wananishauri labda fanya hivi na hivi. Kwa hiyo nilirudi nikakaa kama mwezi mmoja hivi. Nikaenda tena Mwanza. Nilipenda kule nikakutana na kina Bishoke. Kwa vile ananifahamu basi akawa ananichukua kwenye show zao. Naimba nao hivyo hivyo. Walikuwa wanilipi ila wao walikuwa wana yaani asilimia kubwa mimi hela nilizokuwa nazipata za kutunzwa. Naimba pale hata wanatulia tunza. Basi. Wewe ulikuwa kitunzo unakusanya kama kiasi gani? Nategemea. Siku nyingine ndio hivyo tena. Mungu anajalia unapata labda kama laki umeona. Kwa hiyo hata wale ambao wasanii na ukula nao labda anabeba tena sehemu nyingine wanandipia nauli tunaenda. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo maisha yangu ndio yako hivyo kwamba labda natoka hapa labda naenda labda Kahama wapi Geita. Nikifika kule najua tu nikienda kule misimu labda ya kiangazi. Sikosi show. Fanya show. Natafuta wadau, ongea nao, nafanya show basi. Nipo na Walivyo Amedi. Walivyo alipata ulemavu huku akikimbia ndugu yake Asimbake. Alipokuwa akihojiwa kwa mara ya kwanza na crew yetu nyumbani kwao, Walivyo alisema anatamani sana kukutana na mimi. Huwa angefarijika sana endapo angepata nafasi ya kuniona. Bila shaka niliguswa sana. Niliguswa sana. Nilivyoona kwa sababu katika changamoto zake zote, ana changamoto nyingi, lakini alisema kwamba kuniona tu ingemfanya afarijike. Na nikaamua kwenda kumfanyia surprise. Nani? Ashraf. Anaogopa watu. Mambo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuona, kusalimia, niliona sehemu uliongea kwamba unanipenda sana kuniona kwa maisha yako. Sema nje nikuone. Alafu tutakualika kwenye kipindi chetu, mambo mengine mengi, matatizo yako tutaongea ukija. Asalamu. Niguswa nije nikusalimie kutokana na nilipokusikia unasema kwamba ungependa kuniona. Hiyo alivyo pale nikapiga hodi mpaka nikaingia hadi ndani, ulikuwa hujanijua bado. Mimi nilikuwa hata sielewi kwanza kama unaweza kukaja. Lakini siku ya kwanza alivyokuja kina Bland alivyonielezea, yani nilibaki nipo katika wakati mgumu, nikaanajiuliza. Yani nikaanajiuliza kulikoni? Kitu gani kilitokea? Labda na nani aliwaambia kwamba mimi nipo huku? Nikabaki nipo katika maulizio. Na mwisho wa siku muda ulivyozidi kwenda, nikasema ndo yale yale. Basi
Lakini ulipokuwa umekuja sikuamini. Ulijisikiaje? Na sitoamini yani kwa sababu eneta mtu hivi nikimwambia kwamba mtu fulani alinitembelea na sasa wewe muongo. Kabisa akaja kukijiji anambia yeye amekuja kwani asije vijijini siku na watu tu anaishi. Mimi nijisikia yani nijisikia amani, nijisikia furaha na bado najisikia furaha sana unapoendelea kunithamini. Kwa hiyo nilifurahi hata ndugu zangu pia wamefurahika wamefurahi. So walivyo uliambia kwamba uliwahi kuwa na mguu wa bandia, mbona ukaacha kuuvaa sasa? Ule mguu yani nilikupoa muda sababu nitengenezwa mwimbili pale. Kwa hiyo nikaa nimebavaa mshasiku kawa umepoa. Mimi nikaa nimerefuka mguu kawa mfupi. Alafu kaja hapa ukajiachia. Kaona kuumiza. Nikipo nikitembelea hivi nikivua huko kwenye mshono nakuta kuna kidonda ni kama nimemagiwa majama moto. Kwa sasa nikaa nimeuacha. Nikaa tena sivaa. Sababu kwa hata nilipenda mwimbili walinipa tena gharama sema hapa inabidi tu utengenezewe mwingine huu hapa ukufai basi nikaachana na mtazamaji wa Rita Paulsen walivyo tumempeleka Sisi Berati ambao wanaweza kumtengenezea mguu mzuri sana wa kisasa ambao ni wa gharama na Sisi Berati imeamua kutupunguzia bei ikawa nusu ya gharama lakini bado ni gharama na walivyo anahitaji huu mguu ili aweze kufanya shughuli zake lakini sisi na wewe tunaweza tukaongezea hiyo gharama ambayo imebaki baada ya Sisi Berati kupunguza tukampatia walivyo mguu akaweza kuendelea na shughuli zake kwa hiyo walivyo nataka kukuahidi kwamba tunakupatia huo mguu mwingine ambao utakuwa unakusaidia ni shughuli zako zingine. Wewe mtazamaji pia unaweza ukachangia ukaangalia namba zetu kwenye screen kama umeguswa na tatizo la tumebaki kupata kama milioni 2 tu. Basi walivyo aweze kutembea, aweze kubeba mtoto wake, aweze kuendelea na shughuli zake. Walivyo ni msanii, walivyo ni msichana mrembo na bado ni kijana sana. Walivyo hafanyi kazi yoyote kwa sababu hakumaliza shule. Na walivyo anataka kufanya biashara ndogo ndogo ya kupika. Kwa hiyo walivyo anahitaji mtaji wa kuweza kujiendeleza kimaisha. Kama umeguswa na story ya walivyo, basi namba zetu hizo hapo kwenye screen, tupigie simu tuweze kumsaidia walivyo. Hatuwezi kusaidia kila mtu lakini tunaweza kusaidia mtu mmoja mmoja. Asante sana. Coming out. Watu wengi wanafikiri makeover ni za wanawake tu. It's not. Even guys need makeover. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unapata fursa kuzungumzia jinsi ya kuboresha muonekano, jinsi ya kuboresha mavazi na mannerism za jinsi mtu anatakiwa kuvaa sehemu gani na avae nini kutokana na umbo lake. Na ukitaka kushiriki kwenye sehemu hii tuma barua pepe yenye maombi. Hakikisha umeandika jina lako, umri unapopatikana, namba yako ya simu, ambatanisha na picha 4 za kwako au za mtu unayempendekeza na taarifa fupi kueleza ni kwa nini unahitaji au unampendekeza huyo mtu kupata makeover. Wiki hii tupo na Simon Yelimo, anasema nina miaka 26, niko UDSM Mlimani campus. Nahitaji kufanywa makeover ili niwe na muonekano mzuri kwa ajili ya kuanzisha biashara yangu ya vipodozi. Kwa hivyo ninahitaji kujitangaza. Pia ni mwoga sana wa kutumia vipodozi pasipo kushirikisha wataalamu wa mambo hayo. Kwa hiyo nitafurahi sana kukutana na fashionista kujifunza mengi. Haya, niambie sababu ya wewe kutaka kufanya makeover ndio aye boy lakini haijalishi. Okay. Cha kwanza ni kama nataka nifanye kuuza vipodozi cosmetics. Yeah. So kukono hiyo nisina soo nauzia watu ni must be actually kwa mwenyewe kumbwa mtu namuonesha kwamba hii nafane hivi soo mwenye lazima wana mwane panga mbo kidogo naezo kamishawishi ule ambayo na kumitani kumuzia It's true kwa sababu kama unataka kufanya kuuza vitu vinaofanya watu wae warembo you have to walk the talk right. Watu wengi wanafikiri makeover ni za wanawake tu. It's not. Even guys need makeover. Kwa hiyo utaingia huko kwenye makeover room ya Rita Paulsen alafu tutaona jinsi gani tutakavyokubadilisha. Kama mlivyoona, Simon is a young man na yuko chuo kikuu.
anasoma bado, lakini ana matarajio ya kuwa mfanyabiashara. So anataka kuwa na muonekano fulani hivi ambao unaweza kuvutia, yani azin unaofanana na kazi shughuli anayotaka kuifanya, atakuwa anauza vipodozi. Kwa hiyo tumemchagulia ana not too serious, yes, not too simple. Unaona, kwa hiyo amevaa jeans ambayo sio ni jeans lakini ni dark, na jacket fulani hivi ambayo it's not too serious kwa sababu he's young. Ni muhimu sana mtu akavaa vitu ambavyo vinaendana na umri wake, especially yeye ni young, hawezi kuwa too serious. Kwa hiyo pale ndani kuna t-shirt, akipata anaweza akatoa hiyo jacket akaipumzisha pembeni na akawa casual na t-shirt yake pale ndani. Kwa hiyo kuna t-shirt, na jacket na jeans. These colors are solid, kwa hiyo anaweza kaingia ofisi yoyote na akaonekana nadhifu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuona jua kwamba mambo ya kuvaa vitu, muonekano, mtu akikuona kitu cha kwanza anakujaji kwa sababu ya muonekano wako. Kwa hiyo mambo ya kuvaa suruali zinateremka mpaka huko kwenye magoti nini, straight out utakujaji. Kwa hiyo unaweza usifunguliwe milango kutokana na jinsi ulivyovaa. Majina yangu ni Simon Jeronimo, ni mtu wa Kanda ya Ziwa. Nahitaji kuwa mjasiriamali, nahitaji kuuza vipodozi. Kwa lazima mimi mwenyewe niwe na muonekano mzuri ili uweze kuwashawishi watu ambao nawauzia. Mtaji wangu ni kwamba kwanza attitude yangu itabadilika, na watu na attitude ya watu towards me pia itabadilika. Na kwa mantiki hiyo nitakuwa mtu ambaye mimi mwenyewe kwanza nitakuwa kama brand. Kwa hata kama nataka kuanzisha business yangu, actually hii inakuwa ni advert moja kwa moja. Sasa basi, hebu tumuone Simon. Wow, Simon is the biggest fan. You look very, very nice. Ta-da! That's the new Simon. Huyo hapo. Wow! I say, I can't believe it's like I'm dreaming. Yani ni muonekano ambao kwa kweli sijawahi kuonekana before. Yeah. Saa yako poa sana. Thank you. Nafikiri ndio ambao nilichokuwa nakitarajia kutoka benchmark. Nikujulishe tu Simon kwamba hivyo vitu vyote ambavyo umevaa ni zawadi kutoka Rita Paulsen Show. You can take them home. Thank you so much. Thanks for coming for the show. Thank you. Asante sana. Okay. Kama umependa outfit ya Simon aliyovaa, jeans, viatu vikali, you know what I mean, jacket. Hizo nguo zinapatikana Outfit Store Tabata. Afu ni bei poa sana. Coming up. Tuambie siri ya urembo. Urembo wangu ni kujitunza. Wewe mwenyewe angalia jinsi ulivyo beautiful. Oh, najitunza wewe. Celebrity Chat Time, na leo tunakuja kukutana na msanii maarufu. Mimi nilikuwa nikimpenda sana nilipokuwa kiangalia mambo hayo, sijui unahisi ni nani. She's my favorite actress. Namuonanga kama ni very very professional and very very talented. Okay, hands together for Natasha. Mama. Wow, you look gorgeous. Thank you. Wow, vipi mbona una miaka baada ya kwenda hivi unarudi kwa hivi? Napiga reverse. Eh? Actually bado niko secondary. Sijamaliza shule. Tuambie siri ya urembo. Urembo wangu ni kujitunza. Wewe mwenyewe angalia jinsi ulivyo beautiful. Unajitunza wewe, unatunzika. Sikuwezi mama wangu. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Karibu sana, you look very nice. I like your colors. Thank you. Yes, sana, you look really nice. Yani sensifie sana mbicho utapasuka. No, kusema kweli so true. Yeah. Yani it's inspiring. Yeah. Watoto wasikuwa wanachoka. Yeah, mapema. Why though? Siri ziko nyingi. Wanachoka nini? Nasemaga kila siku punguza au acha kunywa pombe. Kitu ambacho ni kigumu kwa watoto wetu, lakini pombe inazeesha. Siharibu biashara ya watu, lakini at least punguza. Pia kuna yale mambo fulani yale ya kujirusha rusha sana, wiki nzima unajirusha, leo kwa club, leo kwa nini, mwili haupati muda wa kupumzika. Saa zote unahangaika na usingizi tu, unachoka, ukiamka umechoka, unaenda tena club unachoka tena, unaona. Kwa vitu vyenyewe ukivipunguza mwili utakaa vizuri. Pia
kuzaa sana. Mm. Kizaa sana pia kunazeesha kama hutaweza kujitunza. Hizo ni moja wapo ya siri. Zingine nitakwambia baadaye. Umesikia kijana? Kitaka kuonekana kama mama Natasha, achana na vitu fulani ya. Mama Natasha, umekuwa katika sanaa kwa muda gani sasa hivi? Actually sikumbuki, si miaka 20, sijui miaka mingapi, sina uhakika hasa. Siku nyingi sana, toka miaka ya 90 huko. Mimi nasikia umefanya kazi nyingi tofauti tofauti, yani mpaka hapo ulipo leo unahitaji yani baadhi ya kazi ambazo umezifanya, ulizipitia kazi gani? Kazi nimepitia nyingi, actually nilikuwa paka cleaner. What? Ya, nishawahi kuwa mfagiaji wa ofisi, nishawahi kuwa receptionist, nishafanya sasa hizi sanaa za kunani, ku majukwani, ngoma kabisa zile nacheza. Ngoma? Ya. Nakatika? Nakatika kabisa. Alafu pia nilikuwa mwimbaji, niliimba zamani enzi hizo, ingawa si mwimbaji mzuri, lakini niliimba kwenye bendi ya Afro Sabini, ya pili wanasema, ya marehemu Patrick Balisidia. Nilikuwa mwimbaji. Kwa hiyo sanaa ilianza siku nyingi, lakini ni lini ulianza kuingia kwenye acting? Na kumi nilikuwa nakuona kwenye ile mambo hayo. Hapo ndo ulipoanza kuact au ulikulishaanza kabla ya hapo? Actually nilianza nikiwa mdogo sana kanisani, michezo ile ya kanisani, Sunday school, nikawa nafanya kule na nini. Baada ya pale sasa nikaondoka nchini, nikaenda huko tukazunguka, maana nishakwenda huko Ufaransa, nishakwenda China, nishakwenda Rwanda. Baada ya kurudi sasa ndo Patrick akaniomba kuingia kwenye nani, kwenye bendi yake. Nikaa naimba kwenye hiyo Afro 70. Baada ya kuimba nikaona mimi kuimba bwana, hapana bwana, mimi sipendi sana kuimba. Sababu wakati mwingine inabidi mwalimu akinifundisha sauti, labda sauti ya tatu hivi, akinifundisha naimba vizuri, naishika vizuri sauti. Nikimaliza pale akija sasa anafanya hivi, anasikiliza sauti huyu anaimba hivi, anaimba naona kama nakosea naimba sauti ya mwenzangu. Basi mwalimu alakasika, nani bwana? Haya, naacha. Kwa hiyo nikaona hii haifai, nikaacha. Nikarudi sasa kwenye uigizaji ambao ndio ilikuwa passion yangu. Kwa hiyo kwenye hiyo miaka ya 90 sasa ndo nikaanza. Actually sikuanza mambo hayo ujue. Nilianza na kina mzee Jongo kwenye Raha Leo. Raha Leo. Nikaanza kule. Raha Leo ilipomaliza contract yake pale nikaacha, ndo nikaingia mambo hayo. Aisha aliniita mambo hayo, nikafika pale, ndo akaniambia pia niende na Mona. Nikaenda naye Mona, na Mona naye ndo akaanza kuingia hapo, ingana alianza huko kanisani. Talking about Mona. Wewe na mtoto wako ni wasanii ambao mnafanya vizuri na mmekuwepo kwenye tasnia kwa muda mrefu. Alafu lakini hamnaga hata scandal. Yaani niyo na scandal. Wala kashfa yoyote. Kukuza jina hivi. Nini ni siri? Yaani what is it na maintain? Kwanza ni kujitambua. Najitambua, alafu pili naelewa kwamba hii ni kazi yangu. Chochote ambacho nitakifanya kitaniharibia kazi yangu, siko tayari kukifanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakitambua mimi na Mona, na uzuri kwamba tulikolelewa pia tumelelewa katika misingi hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia nimekulia ubalozini, miaka 20 ya maisha yangu nimeishi ubalozini. Kwa hiyo ubalozini ukikaa saa zote unabeba ile image ya Tanzania. Ukienda kwa nchi nyingine lazima uonekane wewe ni Mtanzania. Na ukionekana Mtanzania lazima uwe decent. So unafanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu chochote utakachofanya lazima Mtanzania akafanya. Unaona? Au Nigeria akafanya, au Kenya akafanya. Kwa hiyo pale unabeba ile bendera ya Tanzania kwa wakati wote. Kwa hiyo pia ilitusaidia kuwa saa zote unakuwa disciplined, unaangalia nchi yangu isiharibike, mama yangu asiharibike, asisifiwe vibaya. Ubalozi ulikuwa wapi na wapi? Niliishi ubalozi wa nani, Tanzania Ufaransa, Tanzania. Wakuta muda wote nimekaa nikibeba bendera ya Tanzania. Sasa huko kote ulikokaa lugha Kichina vipi, nyi hao nini unaweza kuongea? Actually China pale bwana, mama yangu alikataa kabisa tusiende shule ya Kichina. Kwa sababu akasema ni lugha ambayo inaongelewa nchi moja tu. Wengine walienda lakini akasema jina ongelewa nchi moja, sitaki someni Kiingereza. Kwa hiyo tukaenda kwenye Kiingereza. Kwa hiyo na kule wakati ule hawakuwa na ile uhusiano sana, hata house girl tulikuwa naye alikuwa hapendi sana kutujue maisha yao. Angola. Si wanaongea Kispanish. Angola wanaongea Kireno. Kireno nilikuwa nakijua sana tena. Alafu sasa kwa sababu nimekaa muda mrefu huku, unajua lugha usipoongea inaondoka. Niambie, katika filamu ulizowahi kufanya, kazi zako uliofanya za filamu, ni ipi ambayo ilikupa changamoto sana? Karibu kila filamu ina changamoto zake. Unaona? Lakini and the most ambayo unasema this one was hard to do. Filamu ambayo ilinipa changamoto si sana kwenye production sana, ila ilifika kwenye mauzo ndo ilinipa changamoto kubwa, ilikuwa ni Binti Nusa. Binti Nusa ilikuwa production ya mimi na Mona. Kwa mara ya kwanza tulifanya hiyo production, tukasema tuitengeneze hiyo moja wapo ya filamu kubwa kama tamthilia. Kwa hiyo tukafanya part 1, 2 and 3. Unaona, sasa tulivyo ile pale tulipoifanya tukamaliza ni nzuri, ni moja of the best films, lakini sasa tatizo likawa kuingiza sokoni. Hapo ndo ikawa tatizo.
Wakati huo tunaingiza bei imeshuka. Unaona? Wanasema wanataka 1800, sisi tunataka 2000 bei ya zamani. Hivi nikuulize swali. Hao ambao I don't understand it. It's a personal question lakini yani as in mimi mtazamo wangu. Hawa watu ambao wanauza filamu ambao wana je wanaangaliaga ubora wa filamu na story na watu walivyo act na professionalism au wanaangalia sura ya nani iko kwenye cover? Sana sana wanaangalia tu sura ya nani iko kwenye cover, wanaangalia biashara yao kwamba nikiweka sura huyu nitauza, basi ndio kitu ambacho wanaangalia. Sasa hiyo unaonaje? Uone kama hiyo inaua. Mbaya sana, mbaya sana sana. Kwa sababu mtu unahakikisha filamu ambayo unaitengeneza inakuwa na ubora wa hali ya juu sana. Kwa mfano kama hiyo ninayokuambia tulitumia paka makrane, tulitumia madoli, unaona? Na vyote hivyo ni vya kukodi tunavileta pale walau iwe na muonekano mzuri wa kiprofessional kabisa tuitengeneza vizuri sana. Lakini unakuta mtu mnunuaji haangalii hivyo vyote. Yeye anachotaka kuangalia yuko fulani. Unaona? Sasa nyingine hata yule fulani mwenyewe hajacheza vizuri kama huyu ambaye amecheza. Au ile gharama yangu iangalie basi ambayo nilikuwa nimeitumia katika hiyo filamu. Au angalie zile sleepless night ambazo nilikuwa nikizifanya mimi kutengeneza hii filamu. Nimeteseka mara ngapi kutengeneza kutoka script mpaka nimekuja kuiweka kwenye production. Lakini hivyo vyote hawaangalii, wao wanaangalia tu kwamba mimi ninachotaka fulani awepo ndo nitauza. No, huoni kama hiyo ni tatizo kubwa sana kwa sababu ita affect mafanikio ya our actors wazuri na actresses wazuri. Isha affect tayari. Sasa mmefanyia nini? Hamna association? Tunayo. Mm-hmm. Tunayo, lakini haijasimama kufanya kitu katika hilo swala. Nafikiri wakisimama kama sasa hivi wanavyopigana na Mheshimiwa Waziri Nape anapigana sana sasa hivi kunyanyua maslahi ya wasanii, nafikiri hapo sasa tutapata kitu. Kwa sababu hata kama tungefurukuta kiasi gani huku chini kama juu kule pamejengwa zege, tusingeweza kutosua. Lakini sasa hivi kwa sababu lile zege kule linaanza kuvunjwa na Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo taratibu tunaanza kushuka hivi, mwanga unaanza kuonekana, nafikiri tutakwenda vizuri. Ukaja ukafunga na ndoa japokuwa hukunialika lakini mimi niliona. Nikaifunga uzeeni shoga. Mwanamke kuolewa si kwa wanawake ani. Waambie. Ya nilifunga ndoa. Ilikuwa ndoa yako ya pili au ya kwanza? Wewe sijai kuolewa toka nzaliwe mwali. Ilikuwa ndoa yangu ya kwanza. Wow. Yeah. Hii inaitwa hayawi na. Walisema haolewi. Mbona kaolewa? Walisema haolewi. Mbona nimeolewa? Yeah, you never settle for less. You don't have to settle for less. You know, it's a matter of time. Nafikiri sizani. Niambie kuhusu ndoa yako. Sio kwa ndani lakini watoto nini, how did you feel? Actually, kitu cha kwanza kilichokuwa kigumu katika vyote kuhusu ndoa yangu ilikuwa kuzungumza na mjukuu wangu wa kiume kwamba nataka kuolewa. Kwa sababu tunaitaga ananiita mke wake, mimi namuita mume wangu. Kadogo ka miaka 8-9 junior kanaitwa mtoto wa Mona. Tunapendana sana. Sasa ikawa tatizo kumweleza kwamba huyu babu unayemuona huyu kaamua sasa kufanya nini? Kunioa. Sasa hapo ndio ikawa tatizo. Wengine niliwaambia kina Mona nini? Sikumbuki actually hasa nilitumia maneno gani kuwaambia, lakini walilipokea vizuri. Sasa tatizo ikawa kwa huyu husband. Isi ya kumweleza hawezi kukubali. Lakini ikabidi ni tafute courage ya kumweleza. Akakubali kwa sababu alikuwa anamjua na anampenda, unaona? Kwa hiyo akakubali. Sasa ikawa tatizo mtu wa kunitoa lazima nitoe yeye. Kwa hiyo akasema okay. Oh, ndio alikutoa? Yeah, he gave you away. Sio kanisani, lakini alinitoa kwenye send off yangu. Wow. Na kalikuwa saa zote kamekaa hapa pembeni hataki kuniachia. Mpaka wakampa na hela ndo akasema okay sasa nakuachia. Oh, akaniachia. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni pati ngumu kuliko yote. That's amazing. Kwa hiyo mpaka leo yupo. Uliwahi kusema kwamba ustaa kwenye ndoa ni tatizo. Kwa maana gani? Mara nyingi wengi wanauleta ustaa kwenye ndoa. Kwenye ndoa bwana hakuna ustaa. Staa wako wewe ni yule mume wako. Saa zote yeye ndo staa kwako. Unaona? Kwa hiyo chochote anachotaka, yani ukifika mle ndani, uweke ustaa barazani au kama unaweza ukusanye utie kwenye begi, uache hapo kwenye begi ukakae kule. Begi likifika liweke mahali fulani hapo, wewe mwenyewe rudi kama sasa Susan. Kwa sababu hapo sio Natasha tena. Stare yako nini? Stare yangu Susan Natasha. Stare yako kubwa. Ina stare hizi? Mbili. Stare ya kwanza? Uh-huh. Napenda sana kuangalia filamu. Ah, okay. Sana, naweza kapoteza siku nzima naangalia filamu. Stare yangu ya pili? Uwezi kuamini nikikwambia. Nini? Ni kula. You like to eat? Yeah. Unapika na kupika unapakua.
Napenda sana. Una maana nilinenepaga. Unajua sasa hivi kidogo nimepungua. Nilinenepa kama vile mwana. Kama mtoto wa tembo. Actually nilipokuwa zamani nilikuwa mdogo kama mwana vile unavyoona mimi. I can imagine. Na wakati kama mwana kanakuwa tulikuwa sasa ndio maana watu kwenye mambo yao walikuwa wanapaka wananiudhi. Usio mwanao. Haisi kwa mwanao sio nini. Wakati wa kishingo chembamba nimekondeana na kwambia ukiona mimi na mwana utasema mtu na mdogo wake. Lakini baadaye nikaja nikafutuka sana. Nikanenepa ya, nani hamu ya kula ikazidi, nika napenda sana kula. Masa yote mimi napenda kula kula kitu. Nikanenepa paka kilo 107. Nikaona sasa hapa ninapokwendea sio, na daktari akaniambia kabisa, mama huku unakokwenda sio, kwa sababu BP alishaanza na nini. Nikaamua kupungua. Hadi nikuulize Natasha, ni tukio gani katika maisha yako ambayo unaweza kusema kwamba ni muhimu zaidi mwae kutokea, yani tukio ambayo huwezi kulisahau, unasema mimi Natasha, wow, this day I'll never forget. Ni siku ya harusi yangu. Auwa! Ya, ni siku ya harusi kwa kweli, ni siku ambayo ni kitu ndio tukio muhimu lwa kutokea. Ya, ni tukio muhimu sana ambalo kwanza sikulitegemea kabisa. Alafu nilifanya jaribio moja. Watansamee watu wenye dini, lakini nilifanya kitu kimoja. Harusi yangu ilikuwa inafanyika saa 6 mchana. Naona tukasema tunataka kitu tofauti. Kwa hiyo tukafanya saa 6 mchana San Joseph pale. Kwa hiyo sasa tatizo likawa siku ya Jumamosi, wanasema kuna foleni sana. Na nilitakiwa kanisani nifike 5:30 kamili. Saa 6 kamili ibada inaanza. Kwa hiyo sasa tunazungumza na mwenzangu, tunasema Jumamosi kulikuwa na foleni. Wewe uamke asubuhi, uende saluni, utoke hapo sio ukavae, ufanyeje uje paka kanisani, utawahi? Nikasema mimi nitawahi. Mwenzangu akasema hapana, utawahi. Mimi nafikiri la msingi, nenda kwanza kanisani, tufunge ndoa, ukimaliza ukafanye makeup. Nikamwambia hapana. Siku yangu special namna hiyo eti niache nisifanye makeup? Hapana, lazima nifanye makeup, unaona. Yeah. Kwa hiyo tukabishana nikamwambia okay, wewe asubuhi nilipa gari, nitajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Haya, nikaenda kuomba. Kwenye Biblia nilisomaga kuna sehemu fulani, kuna mtu mmoja alifunga masaa. Walikuwa wanapigana vita na Waisraeli, akafunga wana huko watu wakwao huko wakafunga masaa. Akasema saa isitembee. Kwa sababu nini paka nipigane? Ipo hiyo sehemu. Na mimi nikasema Mungu, nataka leo saa ifungwe. Kama hili neno ni takatifu kwako, umesema kwamba kijana atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mke wake na watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni agizo lako mwenyewe. Kwa hiyo nataka saa zifungwe. Nifike kanisani 5:30 whatever the case. Basi nikaondoka. 12 asubuhi akaja wifi yangu pale, tukachukuzana, tukaenda saloon. Saloon kufika maskini sana watu kishafungua. Na alikuwa ananifanyia tu, alisema nitakufanyia free. Unaona? Basi nikaenda nikafanya, nikatoka, nikaenda Partners, nikaenda nikavaa, akanitengeneza ni makeup nini. Nikamaliza nikatoka pale. Uwezi kuamini, Rita, barabara ilikuwa ni nyeupe. Uwezi kuamini, 4:30 nimefika kanisani San Joseph. Nampigia husband, namwambia nishafika hapa, anashangaa. Yeye atakutoka hajatoka. Yaani ulipendeza. Ay. Kwa hiyo ni siku ambayo siisahau, kwa muujiza huu alionifanyia Mungu, siwezi kusahau. Kila kitu kilikuwa kimepangwa. Safi, yani kila kitu kilienda vizuri. Kila kitu kimekuwa kimepangwa. Ah, that is nice. Kwa hata mimi siku nyingine huko na mimi. Alafu mimi nitakuwa matroni wako. Eti eh? Please. Na nitakuwa matroni kabisa, nikufundisha kila kitu nilipopita mimi na wewe upite hapo hapo, usifanye makosa. Watu watachekaje? Na unajua vitu ukiongelea vinaweza vikawepo. Vinakuja, vinakuja. Basi sawa, yani nataka kukuambiaje, hapa kuna kitu kinaitwa Rita Paulson's Will, yani gurudumu la Rita Paulson. Ni pale utaenda utazungusha, afu gurudumu itazunguka. Hapo itakaposimama tunasoma, imeandikwa nini, afu unafanya hicho kichoandiko hapo. Sawa. Aha. Well, let's go. Mama basi. Usiro kaenda sehemu ambayo siwezi kufanya. Ah, mbona hiyo ni rahisi? 30 seconds kujibu, ni kwa mitatu umeanza na alifu. Okay, yeah. Nianze? Yeah. Mwanza, Mbeya, Mtwara. Yeah! Hiyo ni rahisi, mimi nataka nikuje. Ah, sisi mama. Nimeshamaliza. Tayari imesha. Umeshamaliza. Au nataka selfie. Umemaliza. Tayari. Mimi leo nilikuwa nataka nikuje. Nilikuwa nataka nikuwekee playlist yangu leo unichezee. Cheza na playlist hiyo hapa. Sasa nataka nikushukuru sana Natasha, Suzanne. Unaniinspire sana, especially hiyo ndoa part. I'm inspired actually. Cross fingers, one day it will come to you, my dear. Don't worry. I'm not bothered though. I'm good. Thank you so much. Sasa, lakini ngoja mkiwa mna act, wewe ni writer au una
unasoma script ambazo unaandika watu wengine? Mimi ni script writer, ni actress, ni director. Ni nini kingine, mlaji? Nikimaliza naangalia mwenyewe. Sasa nataka unifungie kipindi changu cha Rita Paul Session. Okay. Tunakushukuru mtazamaji kwa kutuangalia kwa muda wote huu, nikiwa mimi ni Susan Natasha Humba pamoja na Rita Paulson katika kipindi chetu hichi. Safari nyingine, tafadhali usikose kuangalia show moja kabambe sana hapa nchini, Rita Paulson Show. Thanks for watching. Wiki ijayo kwenye Rita Paulson Show. Dada Rita, watu wanaoishi katika nyumba za fence wanaongoza 85% kwa uchafu. Ndio hivyo. Najisikia mwenye furaha sana katika muonekano huu mpya. Kwa na imani hata mtu wangu basi karibu afikiri atafurahia sana kwa muonekano wangu hapa.